Napongeza pia kamati ya mandalizi ya madhimisho chini ya ofisi ya waziri mkuu na waziri Jenista Mhagama, lakini pia mkuu wa mkoa wa Mwanza, na wapongeza sana wana Mwanza na mikoa jirani. Sherehe hizi za leo za uhuru, tukiazimisha miaka 58, mumefunga kazi. Nasema mmefunga kazi kwa sababu sijawahi kuona watu wengi namna hii. Lakini hata mahudhurio ya leo yamefunga kazi.